anonifani mono. By the way, I'm so much disappointed. Okay, wamu na kidi aiche mono ni shoga na unatinda amuduli andupa koko kakuya mbuko akwa ukwete ya mkwenze nguwa utinda akwa watawe muganga kumbabu kuna ni wizini family kwa wizi satani we kumbabu siya kuna ucheta ukimbete anguku siya KFC I'm past that nikati ya wana anguku nyi nikati ya wanano membesa na ngamalea ipeti siene si ngali na siye mali mbingi eka we yuba skinny ono na umba andika face WhatsApp koku onze na weni uo mbenda unduli la siya anduka mbu ya mbu ukuka utuma ndoni nyasha ini umu ete ya saasi opusi pa utu kwa muganga may shame ona shame ya ile kuswalo we we mundu useless mono yu ni wanina ona ni wanina Facebook yu ngane na tuko mani kuku yu umbu ya ama kuyu kwa kungombe unikananga umbo we ungwadi na umbu ya na meyetako kwa ute mwoyu we we mwoyu abuishu kabisa wanaume wa imbaji wa pastor na vijana ambao wanaibuka huyu msichana ako na mambo mingi na magonjwa mingi ndio maana unaona akimbiza na wanaume hivi amenikimbiza nimechoka na niita bebi ananipigia magoti nina chat choonze mwitu anoe tionoze na nina amulere ni shei mkata hata pa rongai stage akapiga duru tulikuwa na anambithe watu wanajua story huyu msichana na ananiandika kila mahali ananiita shoga ananitukana maana nilikataa story zake amenibembeleza amenijaribu ameenda mpaka kwa prophet bahati baada namwambia achana na huyu ni mume wa wenyewe asikii hii ni ngombe ya wapi mwitunda katete kono netako hivi pauso huku abwa ngulu wenka we ndia muno fortune we sense muno nduko ono sio sense wo kwa amana kumbabwi unaona umba andika status ni na screen shot short sio nde na ndika kuweka ngombe ndika kuweka ya kwanza we na nduko ono sio maisha mako na umena muno we na umena muno kabisa wo likagimani ite kitu unaona uko na kibindi na wali kakitoa ni kinene nina mani mtu nyao kukapika siwane wako na kwindi